wana wa Mungu, nasema kama uko mahali hapa na unataka Mungu akuokoe, tafadhali kuja kwa mara ya pili tena. Asante. Mwingine anataka tukufungie nje. Kama uko mahali hapa na unataka Mungu akuokoe, tafadhali amuka na miguu yako ukuje mahali hapa, tuombe na wewe Mungu akuokoe, ubadilike maisha yako yote. Kuna mwingine, sitaki niwafungie nje. Kwa mara ya mwisho, kama kuna mtu mahali hapa anataka akuokolewa na Mungu akuje. Mwingine mimi nimefungia nje. Sawa sawa. So I want to pray with you today.